Baada ya kuwepo na story mitandaoni za kuwa content creator Kiredio ameachana na mpenzi wake V-Dollaz, watu wengi sana walikuwa hawajaamini kwa sababu kulikuwepo hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaoonyesha kuwa wawili hao wametengana. Lakini kutokana na ujumbe huu ambao Kiredio ameuchapisha leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story, unaleta maana ya kuwa ni kweli inawezekana wawili hao wametengana kabisa na kila mmoja ameamua kuchukua 50 zake. Hii inaweza kuwa sio kiki kama ilivyokuwa ile ya mwanzo ambao walifanya kwenye Valentine's Day ambapo Kiredio alitangaza kuachana na V-Dollaz na baadaye wakaja kuonekana pamoja na Kiredio akasema ile ilikuwa ni content tu na haukuwa uhalisia. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Kiredio kwenye Insta story ameandika ujumbe usomao hivi: nimepokea simu ya familia moja ambayo binti yao nilifanya naye moja ya episode ya Valentine's Diary. Imeniumiza sana. Okay, sio kila kitu ni cha kuongea, ila unapojitetea, kuonekana mwema au kuonesha umekosewa au kuficha ukweli wa tabia zako, basi waangalie na wenzio, hasa mabinti wa watu wanaathirika vipi. Poleni sana wote tuliofanya kazi pamoja kwenye Valentine's Diary. Ukweli mnaujua nyie, sisi na hata yeye mwenyewe. Nisingizie yote nitapokea tena bila kujitetea ili ushinde kwenye hili, ila usiharibu kazi zangu. Hivyo ndivyo alivyomalizia Kiredio. So ujumbe huu unaonekana kumlenga moja kwa moja V-Dollaz, na hapa Kiredio anasema V ajitetee kinamna yoyote huko anakozungumza na watu mbalimbali wanaomuuliza kwa nini ameachana na Kiredio, lakini asimuharibie kazi yake, asitake kutengeneza picha mbaya kati ya yeye na watu ambao wamewahi kufanya nao kazi. Kwa hiyo iko hivyo. Stories zinadai kuwa sasa hivi V na Kiredio wametemana, na za ndani kwa mujibu wa Juma Lokole anasema kwamba V sasa hivi yuko kwa mikono ya producer namba 1 S2K Zombie ambaye ndo kwa sasa anatoka naye. Mimi sina uhakika au sina ukweli wowote kuhusiana na hilo, lakini nimezungumza kama nilivyosikia mwenyewe kwa Juma Lokole. Ila kwa upande wa Kiredio, hicho ndicho alichoandika kwenye upande wa Insta story kwenye ukurasa wake wa Instagram.